Asante sana wapendwa, asante sana baba, kaka, mama, tunaendelea kuwashukuru, tunaendelea kusema asante kwa yote ambayo tumeweza kualika na kuweza kusema kwamba leo tuko ndani ya studio. Basi bila kukawia nitakwenda kumkaribisha mwalimu. Ya, karibu sana mwalimu. Ninachotaka kuanza kuongea kuhusu hii mada ni kwamba kuna mada hapo tumeweka. Je, ni kweli Yesu Kristo ni mzungu ama ni mweusi? Ningeomba wewe mtazamaji utufate kwa makini kwa sababu hatutachukua muda mrefu, ili na wewe pia upokee kitu hapo ambacho kitakusaidia kwa ajili ya kufungua akili yako zaidi. Asante sana, tunashukuru sana kuweza kujiunga pamoja nasi kutoka pale Melbourne. Nimekuja mbele zenu kwa hii topic kwamba Yesu ni nani? Ni mzungu ama mtu mweusi? Tuko ndani ya uwanja na ningependa kukukaribisha sasa uweze kutuambia, kwa sababu kuna mambo fulani ambayo tumeona ukisema kwamba Yesu sio mzungu. Wengine wanasema Yesu ni mzungu. So ningependa uweze kutupatia, sijui kama nitakuuliza hizo swali mbele ama nikuulize baadaye ukishazungumza. Wacha ni lete kwanza introduction. Mimi introduction yangu iko katika kitabu cha Biblia. Biblia hii ya Kiswahili katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13. Mstari wa 13 nitasoma hapo mpaka 17, inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi. Akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia, au mmoja wapo wa manabii. Yesu akawaambia, nani mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bariona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali baba yangu aliye mbinguni. Ninapoleta huu ufafanuzi au introduction ya kwamba Yesu ni nani, nimesoma hapa kuonyesha kwamba Yesu alipoanza huduma yake, watu walianza kumuita majina tofauti tofauti. Na katika yale majina tofauti tofauti, wengine wakawa wanamuita hivi, wengine vile, lakini sasa alikuwa na wanafunzi wake. Yeye akawauliza wanafunzi wake, sasa ninyi mnaniita nani? Mmoja tu miongoni mwa wanafunzi ndiye aliyesimama akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, wewe kwa akili za kibinadamu usingeweza hili, ili aliyekufunulia hili ni baba wa mbinguni. Kwa hivyo sasa ukirudi, Yesu ni nani? Alikuwa ni mwanadamu. Kwanza tufahamu hilo. Alikuwa mwanadamu akitembea kwenye safari za injili, akipandikiza imani mpya miongoni mwa wale walioamini Torati. Lakini anawaambia aliye hapa ni zaidi ya Torati. Mimi ndiyo Bwana wa Sabato. Sasa huo ni ubinadamu wa Yesu, mpaka wakati wa mateso yake alikuwa anaanza kuomba kikombe kimpite. Na sasa kama ni mtu aliyezaliwa, historia iko wazi. Tukirudi kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza, inaongea kwamba hivi ndivyo vizazi au huu ndio ukoo wa Yesu. Mathayo 1:1 inasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Subiri kidogo. Kumbe huyu mtu ana ukoo, na kama ana ukoo ina maana yeye ni mwanadamu amezaliwa kwenye huo ukoo. Sasa tukichimba vizuri, huu ukoo ulikuwa wa watu wa aina gani? Hawa watu wa huu ukoo hawakuwa wazungu kipindi kile cha zamani. Kwa maana hawa watu wanaeleza walivyozaliwa kutoka Adamu. Kutoka Adamu. Sasa huyu anaitwa ni mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Luka naye anaeleza jinsi Yesu Kristo, ukoo wa Yesu Kristo. Kitabu cha Luka, hivyo cha Marko,
naye anaeleza. Sasa kama hao wote walikuwa wanaeleza Yesu ni nani, walikuwa wanajaribu ku... maelezo yao walikuwa wanatoka Adamu, ndio wanashuka wanafika kwa Ibrahimu, kutoka kwa Ibrahimu wanashuka hadi kwa Daudi, kutoka kwa Daudi wanashuka hadi kwa Yesu. Ikiwa na maana huyu mtu ametoka kwenye ukoo, na kama ametoka kwenye ukoo lazima afanane watu wa ule ukoo. Ndio maana hata wale waliokuwa wanamfananisha hawakuwa wanamfananisha na watu wa ukoo tofauti, walikuwa wanasema aidha ni Yohana Mbatizaji, huyo amefariki jana jana hapa amekatwa kichwa na Herode. Wengine wanasema huyu labda ni Elia, kwa maana Elia naye ni wa huo ukoo wa Israeli. Wengine wanasema labda huyu ni Yeremia. Sasa kama Yesu ni wa huo ukoo, ina maana lazima afanane watu wa huo ukoo, na huo ukoo wa Israeli hawakuwa wazungu, walikuwa watu weusi kama mimi. Ina maana mimi ninapozaa lazima nitazaa mtoto anayenifanana. Mungu Yesu kama alikuja akakaa tumboni mwa mwanamke kwa miezi 9 mpaka akazaliwa, lazima afanane huyo mwanamke, afanane rangi ya huyo aliyemzaa. Niishie hapo alafu uanzishe maswali. Nafikiri watazamaji mmeanza kupata picha ya ukoo wa Yesu. Alitembea, aliishi miaka 30 ambayo hata haina rekodi yoyote. Miaka 12 kulikuwa rekodi kidogo kwamba Yesu amepotea, alialikwa na mama yake kwenye harusi, akafanya ishara pale. Tena historia ya hapa katikati haijaongelewa mpaka tena alipofika 30 ameanza huduma, akaenda kubatizwa na Yohana, akakusanya wanafunzi, misheni kaanza. Baada ya miaka 3 amekufa. Ina maana huyu mtu aliishi kama mwanadamu kwa hiyo miaka yote. Sasa unapoangazia alikuwa anaishi kwa akina nani? Hao watu waliokuwa nao. Na hao watu walikuwa wanagandamizwa na akina nani? Israeli ilikuwa imegandamizwa na wazungu. Wazungu ambao ndio Warumi. Sasa kama Warumi walikuwa wamegandamiza hao watu, ina maana hao watu walikuwa tofauti na wale wengine waliowagandamiza. Kama Yesu alikuwa anaenda kujificha Misri, ina maana alikuwa na rangi moja na watu wa Misri. Sasa hiki tunachokiongea ni kitu cha miaka maelfu huko nyuma. Ndiyo maana sometimes tunachanganyikiwa na hizi rangi. Na kitu kingine kimetuchanganya ni hawa waliocheza hizo movie. Wazungu ndio wamecheza movie za maisha ya Yesu. Sasa hilo nalo linatuchukua muda kuconnect Yesu na wale wacheza movie. Acha niachie hapo kwanza nipokee maswali. Swali ambalo ningeweza kuuliza, niliona nisikia mahali kuna uliongea kwa video zako ukasema kwamba jambo limoja uliliongea linazungumza kuhusu white Jesus. Hili neno la white Jesus likatokeaje, ama ukishaongea white Jesus unamaanishaje? Hiyo ni swali moja ambayo iko na pointi mbili. Pointi A hiyo moja, ukimaanisha ukisema white Jesus. Na swali lingine hapo hapo pointi B inauliza ulisema kwamba wanaoabudu hii white Jesus wanajifanyia miungu. Inaingia aje kuwa miungu? Hizo kwanza ni pointi mbili kwa swali la kwanza. Swali lingine litafuata baada ya ukishajibu hiyo. Karibu sana. Asante, asante mpendwa mtangazaji. Mimi niseme nimeshukuru kwa hayo maswali, kwamba nini maana ya white Jesus, na kama hao watu wanao abudu white Jesus wanaabudu miungu. Maana ya white Jesus au ya Yesu mzungu, maana yake ni ukoloni na utumwa. Wazungu walipokuja kutugandamiza miaka nyingi huko nyuma, hawakutumia mambo ya Yesu. Walikuwa wanatugandamiza miaka nenda miaka rudi. Kwa maana waliogandamizwa sana ni Waisraeli. Ndio walikuwa wakitoka huu utumwa wanaenda utumwa mwingine. Nina video ambayo nimeeleza utumwa wote kwenye Biblia. Hiyo video iko kwenye YouTube yangu. Kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi vile mpaka leo.
utumwa vile ulivyotembea na vile ulikuwa unachukua maumbo tofauti tofauti. Kwa hivyo ilifika wakati ambayo sasa walichukua vitabu vyetu. Baada ya kuchukua vitabu vyetu hivi vya Biblia wakavikusanya, historia yetu wakaigeuza, sasa wanataka waionyeshe kwamba ni historia yao. Sasa wakati watu weusi sasa nao wamechoka na utumwa na ukoloni, wanaanza kuomba uhuru wao. Hapo ndipo system ya Ukristo na Uislamu ilipokuja na nguvu sasa kutaka kuwahubiria watu injili iliyo tofauti, ili kwamba wawagandamize kwa njia tofauti. Wazungu walipoanza kuja kuhubiri mambo ya Yesu, ambaye kwa kibiblia ni jina lake halisi ni Yeshua, yaani mkombozi, walipoanza kuja kuhubiri hivyo, malengo yao ni kwamba wawabadilishe ninyi, muipende sana hiyo religion na muwaachie utajiri. Sasa ilipoenda hivyo, maswali yakaanza kuwa mengi. Watu wanauliza, sasa tuonyeshe hata picha ya huyo Yesu, mnasema yeye anaweza kila kitu na nyinyi mnatuua hapa. Sasa huyo anayeweza ni nani? Yuko wapi? Anaishi wapi? Cha kwanza wakabadili historia ya Israeli ambayo iko kule Afrika chini ya jangwa la Sahara. Wakabadili hiyo historia. Cha pili, wakaanza kuchora michoro ya watu wote wa Bible, ikaanza kuchora ni ya wazungu. Kila mchoro wa mtu wa Biblia ni mzungu. Kama ni Ibrahimu, wanamchora mzungu wa ndevu nyingi. Kama ni Yusufu, hivyo. Michoro yote ikaenea wazungu. Sasa akaanza kutuonyesha hiyo michoro. Na sisi tukayakubali kwa haraka, kwa sababu kwanza huyu ndiye anayetuua kwa risasi. Huyu anatuumiza. Huyu ndiye boss. Sasa kama yeye huyu Yesu anamfanana, hao watu wanamfanana, tukawa na urahisi wa kukubali. Kwa sababu hao watu walitumia mbinu za kutugandamiza, wakashindwa kusema ukweli kwamba hao watu tunaowaambia ndio mababu zenu, ni watu weusi. Kwa sababu sasa walishindwa kusema ukweli, tukabaki na ule uongo mikononi mwetu. Na nikuambie mpaka leo, kama Ukristo una nguvu ni kwa sababu walio wengi wanafikiri Yesu ni mzungu. Wakati wataanza kujua kwamba Yesu ni ndugu yao, ni babu yao, anawafanana wao, wengi wataanza kushindwa hata kwenda kanisani. Maana tumeshajengea mawazo yetu, tumeshajengea kuabudu mzungu. Kila kitu cha mzungu ndio kizuri. Lakini tukienda kwenye maandiko, maandiko hayaonyeshi sehemu ambayo mzungu alikuwa Mwisraeli. Na Yesu alizaliwa kwa Waisraeli katika ukoo wa Adamu kushuka. Ikiwa na maana huyu Yesu ni mtu wa rangi kama hizi zetu ambazo zinaitwa nyeusi. Na sasa mnapoweka white Jesus, ina maana ni hao waliocheza movie ndio ma white Jesus. Kwa maana waliocheza movie ni wengi, si mmoja tu. Na hao wote wanacheza movie ya mtu mmoja. Sasa wewe unapochukua hiyo picha uweke ndani ya nyumba, unaabudu nani? Maana mwingine ameweka picha ya msanii mwingine. Hapo ndio maabudu ya sanamu yanapoanza. Biblia, kitabu cha Kutoka sura 20, inakataza usiwe na miungu mingine, usiwe na sanamu ya kuchonga. Sanamu ya kuchonga kwa Kiingereza kingine ni hiyo inasema graven image ama photo. Sasa sisi tumejaza photos. Sasa mimi hapa ukiangalia hapa nyuma nimeweka photo ya baba yangu. Maana huko ndio niko na nina reference from my father to my grandfather, ikienda hivyo. Lakini watu wamechukua picha ya msanii ndio wameweka kwa nyumba. Alafu wanaambia hiyo picha kwamba eh, Yesu tusaidie, wakielekeza macho kwa hiyo picha. Wengine wanachukua mpaka picha ya yule aliyezaa Yesu ambaye pia ni mwanamke mweusi. Wanaweka pale, sasa wao wameweka picha ya mzungu na wanaomba msaada kwa huyo picha. Hapo ndio maabudu ya sanamu yanapoanza. Kwani ukiweka picha za mababu zako kwenye ukuta utawaomba wao wakusaidie? Jibu hapana, umeweka kwa ajili ya heshima.
Na kwa nini tusiweke picha za mababu zetu ili kuulinda historia ya tulivyozaliwa? Lakini sisi tunaweka picha za watu waliotukata mikono. Hapo ndio maabudu ya sanamu yanapoanza, na haya tunayoyafanya makanisani hayaendani na maandiko. Yesu sio mzungu. Sikia kabisa pale kwamba Yesu sio mzungu. White Jesus. Oh, ya. Acha na mimi nikunywe maji.